Na ghasia zilishuhudiwa nje ya kituo cha polisi cha Eastleigh North, madereva wa teksi wakikabiliana na polisi kwa madai ya kuwakamata wenzao kinyume cha sheria. Kizaazaa kilizuka baada ya madereva hao kuandamana nje ya kituo cha polisi cha Eastleigh Kaskazini ama Eastleigh North kushinikiza kuachiliwa huru kwa wenzao waliokamatwa. Madereva hao sasa wanataka maafisa wasimamizi wa kituo hicho cha polisi kuhamishwa. Biashara zilitatizwa mtaani Eastleigh, kaunti ya Nairobi, wahudumu wa teksi wakikabiliana na polisi kulalamikia kukamatwa kiholela kwa wenzao na maafisa kutoka kituo cha polisi cha Eastleigh North. Kulingana na madereva hao, viongozi wa chama chao walikamatwa kwa kumsaidia mwenzao kwa jina Richard Ouma ambaye alikuwa akidhulumiwa. Juzi sisi siku moja hapa tunahangaishwa na hao askari. Na huyo OCS tunaomba aondolewe hapa kwa sababu amekuwa kila wakati kapteni wetu anakuja wanashikwa, kama kuna makosa au oria wanaachiliwa, yeye anawekwa ndani. Angekuwa mwizi angeleta hiyo bag all the way from Kitengela. Alileta bag kutoka Kitengela akaleta Eastleigh. Mwizi hawezi leta bag. Toka hapo mpaka hapa. Ouma anasimulia jinsi safari yake kutoka mtaa wa South C hadi Eastleigh ilimwacha bila pato lakini na majeraha, huku polisi wakitazama kimya kimya. Nikamwambia bag naye nitanikuletea lakini utanigaramia. Akaniambia ni sawa, nifanye estimate. Nikufika hapa wanajam awanilipe mpaka ameleta nikaja na mwingine amenipiga. Madereva hao sasa wanataka afisa msimamizi wa kituo cha polisi cha Eastleigh North na msaidizi wake kuhamishwa. Madereva waliokuwa kizuiliwa hata hivyo waliachiliwa huru, uchunguzi ukiendelea. Gishoke Washira, Dira ya Magwiji.